poa sana, mambo? Mimi niko poa sana. Mm-hmm. Ya, Mungu anasaidia. Thank God, pia mimi niko salama. Yes. Nashukuru Mungu. Na mbona energy yako inaonekana uko chini sana? Tunaweza virtual nasikia energy uko chini sana. Unakula ama? Imagine sijakula. I've not taken anything since morning. Nimekuwa so held up. Thank you so much. Nashukuru. Yes. Yeah. Umesema unaitwa nani? Me, naitwa Margaret. Margaret. Yeah. From where? I come from Huruma. Huruma. Yeah. And from the word Huruma, inaonekana watu huko they are very massive. Mhm. Wewe ni mwenye Huruma ama ni kuishi tu unaishi Huruma? Well, I think the Bible mara tuambianga we should be merciful. So, I follow what God says. Yeah. Yeah, so I think I'm merciful. Yeah. Okay. Yeah. Sasa mimi nilikuwa na nimekuja hapa kutafuta dem. Mhm. Dem mwenye anaweza kuwa manzi yangu. Aha. Uh-huh. Tunaweza ishi pamoja, tujenge life, tujengane. Mm. Yeah. And you said your name is? I said I'm Eric. Eric. Yeah, from Isili. From Isili. Yeah. Oh, Isili. Yeah. It's just like 10 minutes away from Huruma, so it's not that far. Uh-huh. Yeah. It's from Isili to Huruma, I think is a long kuna kadista. Siwezi sema ni long sana, but si karibu pia. Mhm. Mm-hmm. Yeah. Yeah, yeah, a little bit. Yeah. Yeah, so you've said you're looking for a lady. Yes, I'm looking for a woman mwenye energy yake na yangu zina match. Mm-hmm. Na wewe venye nafikia uko low mimi naona. Mhm. Hey, sijui kama tunaweza match. Wewe uko chini sana. Unajua? People say, yeah, never judge a book by its cover. You get. Yeah. And this is me. I'm not pretending or anything. This is my energy. This is the way I talk. You get. Yeah. So just try and cooperate with but my voice. But mbona itakuwa boring sana hata kama that's how you are. Inaonekana hiyo nyumba itakuwa very itakuwa imenyamaza sana. Unajua mimi nakuanga mtu mwenye nakuwa nimechangamka of course. Okay. Yeah, but energy yako inaonekana iko chini. Iko chini sana. Oh, chini. Okay. Yeah. Well, if my energy is low, unajua tuwezi kuwa high water, you get. Yeah. So if you are hyper, you are talkative, in fact that's even better because you'll make me the lady you want. Ukitaka ni ubonge, yeah, make sure unifanye like mse wa kubonga because I don't talk much by the way. But unaelewa energy ni venye tuna vibe hivi, eh? Mm-hmm. Eh, tunaelewana like, yeah, hakuna mmoja mwenye ako juu na mwingine ako chini. Yani energy ziko almost hazijaachana sana but yako inaonekana uko chini. Okay. Juu ni kwa natafuta demu mwenye ako na energy. Uh-huh. Demu mrembo. Uh-huh. Good fearing. Uh-huh. Demu intelligent. Okay. Yeah. Na of course akiwa mrembo. Uh-huh. At least watoto shule watakuwa mbili. Unaona. Okay. Yeah. So you said that unataka pia God fearing. Yes. Are you God fearing? Yes, I'm God fearing. Okay. Because God fearing ina maana mimi naona inaendana na hivi. Mm. Like unajaribu kusikiza mtu mwingine chenye anakuambia, mm-hmm, au fanyii vitu hivyo to the other person. Yeah. Do you love God? I love God. Do you go to church? Eh, hey, me I don't go to church like him. Then how do you expect a God fearing lady and you don't go to God church? God fearing? Yo mi kwangu mi naona ni demu mwenye anakusikia yani chenye unamwambia akui mtu wa argument. Mm. Yeah, unajua mtu mwenye lady mwenye ako God fearing unajua mna spend life yako pamoja na yeye. Mm-hmm. So the moment mna spend anaweza kaa si God fearing hadi anaweza kupoisonia chakula unaona. Eh, sasa that's why but me siendi church but I'm surrounded by churches. Mali penye naishi. That doesn't justify it at all. Eh, kuna religion zote zenye zimenizunguka hapo. Okay. Sasa mimi nikitaka kusikia neno naweza sikia this side ama this side unaona. Yeah. Imagine you justify anything. If you are not God fearing to me, do you know? Okay. I'm born again. I love Jesus Christ.
He's my personal savior. Because me, without God, atuwezi endana kabisa. So if you don't go to church, if you're not born again, then you're not the type of a man that I want. Because one thing, if you love God, you can say that you cannot say that unanipenda and yet you don't love God pia. Mi niko na God juu hivyo nini actions zenye nafanya si hivyo. Nafanya actions zenye ziko for me. Kani, I'm a very socialist person. Mi na watu tunasikizana. Mi sijai kukosana na mtu huko ngumu. Ukiona nimekosana na mtu, labda yeye ndo wako na shida. Okay. Do you know that kuna hawa inaitwaje good sinners. You get good, who is a good sinner? A good sinner ni mtu mwenye aendi church, afanyi mabaya, but is not born again. Ayo si. That's a good sinner. Unajua uwezi judge mtu ni sinner. Unajua Biblia ina ni wakati kwa naenda church ilikuwa nilisoma nikaona inasema a sinner ni tuseme sinner ni kama mtu mwenye actions zenye anafanya haziendani na vile maandiko inasema, unaona? Okay. But according to me, me siendi church but actions zangu zina speak louder than my words. Okay. Na venye nafanya hivyo nini actions zangu ziko poa. But kuna mtu mwingine anaweza kuwa anaenda church kila siku lakini actions zenye anafanya by the curtains ni mbovu sana. Yaani huwezi tamani. Yeah, kuna tukao stuck hata. So like that aside, what do you do? I'm a businessman. Okay. Yes. What type of business do you do? I'm a businessman mwenye na deal na mambo ya office supplies na stationaries ya Nairobi CBD. What about you? Okay. I'm also a business lady. Yeah. What business do you do? Maybe? Yeah. Nauza viatu. Nauza viatu. But mostly I do it online. Online? Yeah. Online na vinyo kuna kwa na con men, con women. Wewe uko class gani hapo, unajua? Mimi ina market viatu zangu online. Mi stories are con men, con women, that's not me. Yeah. Yeah. So, how I earn, lazi market online. If you want nini, if you want shoes, unani DM. Yeah, I market it on TikTok, clients Instagram. Clients akieza order online, then apote. Yeah, what do you do? Well, that's business. Kuna wenye wako true, kuna wenye they are not wako tu. You get. Wewe unapeana credit kwa biashara? I don't. You don't. I don't. Na give credit. Nani biashara yenye umesema unafanya? Wewe unafanya hadi nini? Face to face ama ni online pekee? Well, ukitaka viatu, yeah. Kuna specific place. I have a tukule. Shop. I have a shop, so located at which place? Opposite City Hall, Annex. City Hall. Yeah. Yeah, it's just around there. Okay. Yeah. Wewe ni mtu wa aina gani? Unakuanga mtu wa kisirani? Unakuanga mtu mwenye ni cool? Well. Yeah. And I'm a very calm lady. Calm. Yeah. But at the same time, yeah. If you provoke me, okay, if you cross me, I'll double cross you. Hey. Yeah. Uko calm na then unaweza cross lines tena. Ukue nini mtu wa kujua tena. That's what nilikwambia. Like, it depends your approach. It's my approach. Yeah. Ukikuja rudely. Yeah. Takuja very rude. But okay, ni approach in a good way. Yeah. Yeah, vibe tu, tuongea vizuri, you know. Yeah. Na pia at the same time, huwa inadependa vile na kitu umenifanyia. Yeah. Saa tuseme kwa mfano. Vile umeni wrong. Yeah. Okay. Oh, unapenda interest zako ni gani? Vitu zenye unapenda kufanya, hobbies, your hobbies? Well, that's a good question. Yeah. Mi napenda kudance. Napenda kudance.
Yeah, I like reading novels mostly. Mm-hmm. I like traveling. Kwanza traveling sana sana. Mi since kukaa chini. Yeah. Yeah. So mostly napenda ku travel. And you, like, unapenda nini? What's your hobbies? Me, napenda bado ku travel. Uh-huh. Kama wewe. Mm-hmm. But napenda music. Uh-huh. What type of music? R&B, afropop, afrobeat. Mm. Yeah. Hizo ndo my music. But kuna time yenye unaweza feel uko so down, unataka music yenye ina uplift nini yako. Yeah, soul. Yeah. Do you think like you listening to R&B, pop and all that will enhance environment ya watoto wetu in case we get married? Will it be like itakuwa fit na watoto wetu kweli? Like in that environment where there is secular music you get. But secular music haimaanishi lazima watumie for language. Unaona? Mm. Ina depend language. Of course mimi usikiza nyimbo zenye language yake iko poa. Unaweza sikiza ukiwa na watoto, ukiwa na age mate, unaweza ukiwa na watu wazee kushinda. So si ati inamaanisha R&B inamaanisha ni vitu chapu chapu. Do you know me nataka mse mwenye tunaweza build watoi wetu in a Christian family. You get, I want a man who is born again. Me sitake tu mse like, you know, say hey, ako tu. Mi sioni basi tukienda. Mi naona we, you know my type. You also not my type because if you don't love God, no. If you're not born again, atwezi. Mi kitu zenye unaeka sheria mingi, mingi zo ndo, mi naona ziendani. Mi naona kivyangu, atuendani. Yeah, it's okay. It's okay. And so, unaweza, nilikuwa nimeshalipa food, unaweza chukua tu, lafu songi. Inashida, thank you so much. Okay, yeah, okay. Well, nimekuwa date and it went well. But even kwa Biblia inasema two cannot walk together unless they agree. So mi na yeye kidogo we vary. So he's not my type and mi nataka mse mwenye ni God fearing. Yeye kwa umbali. Yeah, so hatuendani maybe next time.